Uhuru Kenyatta, the president of Kenya, alikuja hapa akafungua hii compound. Wasanii wanakuja wanajiexpress, wasanii wakiwa na stress nyumbani wanakuja wanalala, wanaona wenzao, wanawamit. Sasa wewe umetumwa na nani? Uhuru Kenyatta kufukuza wasanii ama umetumwa na nani? Tafadhali chukueni video. Tujibu, umetumwa they want to go. Umetumwa na Uhuru Kenyatta ama na serikali ya Jubilee kufukuza wasanii? Tujibu. Nani amefukuza wasanii? Sawa, thank you. Basi naomba usonge hivi nifanye press conference yangu niende. Wasanii hakuna protocol hapa. Hii ni compound ya wasanii. No, kama ni compound ya wasanii nipatie nafasi ni address Kenya juu ya wasanii. Thank you. No. Naomba tu nipe nafasi. Naomba unipe nafasi kwa sababu tuko kwa compound ya area ya wasanii. Ndio nasema kama hujakataa nipe nafasi ni address niende. Hakuna no. Acha na mambo ya Eriko. Haina shida. Hakuna mambo ya Eriko Omondi hapa. Mimi hata already nimemaliza yangu. Sasa sikiza thing is. Naomba nipe nafasi ni address niende. Ringtone. Mimi sio utanipeleka mahali unataka. Mimi sikupeleki ndio nasema. Tuko kwa compound ya wasanii ama ya wasio wasanii? Ndio nasema mimi nakurespect. Tuko kwa ofisi ya mkubwa wa wasanii. Usikue. Thank you. Haya, tu address historia yetu. Haina shida. Umeona? Siwezi zima kamera zao basi. Siwezi zima ndio nasema tu. Niulize questions zangu mimi niende. Mimi hakuna kitu kingine naweza fanya. Itakuwa hakuna kitu. Acha niulize swali hapa. Haya, uliza. So tufanye hivyo but wewe endelea na swali. Kuanzia kesho tumeona haina shida, uwezi wapimia hewa. Mimi siwezi pimia. Actually as a matter of fact mimi mwenyewe nitaenda kuona CS kwa sababu tuko na hooligans kama huyu wanataka kuharibu mambo ya wasanii. No. Haina shida. Haya. Na usiniite tena hooligan. Wewe ni hooligan. Sawa. Wewe ni hooligan. Whatever you are doing is hooliganism. No. This is very wrong kwa sababu listen, tulia company president kuja kufungua hii area ya wasanii. Haina shida. Na sikiza nikwambie, hii ni area ya wasanii. Wasanii wakikuja hapa. Wasanii wakiwa kwa hii compound wanafaa wanakaa chini wanaandika muziki ambayo itainua Kenya juu. Wasanii wakiwa kwa hii compound wakiwa na skit, Kenya unajua hatuna mahali pengi pa kufanyia yani mambo ya talents Kenya hakuna. The only place in Kenya mahali wasanii wanaweza kuja ukae kwa amani uandike wimbo ni hapa. Sawa, ngoja kwanza. Mahali Kenya mzima wasanii wanaweza kuja kama uko na skit na wenzako hata kudance. Mahali mnaweza kuja kama hamna mahali popote kwa mtaa yenu kwa estate yenu. Mahali mnaweza kuja mpractice kitu. Umenielewa? Ni hapa. Sawa. So it is very wrong. Na mimi kama Ringtone nimeimba muda mrefu. Mimi nimedeal na President Uhuru Muigai Kenyatta direct. Nimemfanyia campaign. Mimi nimedeal na Deputy President. Nimemfanyia campaign. Mimi I understand. So the thing is ngoja unani disrupt. Mimi nimemaliza. Hata nataka kwenda. No, hata nataka kwenda. Chairman, hizi gari za watu zimepakiwa. Hakuna hizi gari ya watu imepakiwa venye tumeketi. Achana naye. Haina noma. So mimi nataka tu kusema hivi. Kenya National Theatre tusichochwe na kitu ndogo. Juu tukiongelea mambo ya president nini anajua kuna watu hapa. That's why anafanya hapa kazi. Ndio msaji wapeleka State House penye president hako mshukie huko. So kila place kuna rules zake. Mimi na respect yote yenye huwa nawapatia. Si huwa nawapatia space ya kushoot. Sijai kataa but kuna rules za hapo. Na mimi najua shooting ni Thursday na kuaga huku na wasi wanaruhusiwa kushoot. Wasanii kuimba Ringtone na nini haijakataliwa. Hapa ni theater. But tusipokuwa na rules hapa wacha kunigonga kwa kifua. Please wewe ongea tu mambo yako. Mimi nimekupatia nafasi nimenyamaza. Ongea tu. Vipindi utapiga tu haina noma. But kila place iko na rules. So hata nyinyi wenye mnashoot mnajua rules za kushoot. So mimi sina noma. Niulize swali. Rules za hapa zina protect nini? Ikuwe na rules za hapa zenye unatuambia zina protect wasanii. Usinigonge please. Siwezi kugonga. Nauliza what are you guys protecting? What are you protecting? Hiyo story tumemaliza. What are you protecting? Fanya yenye tunafanya but najua acha nikwambie na nitamaliza hivi. Bako nagonga microphone za mtu? No. Hapana. Mimi siwezi fanya interview nyingine. Hakuna. Kama mnapimwa kubali kupimiwa hewa. Listen. No, ni vizuri sana hiki kitu imenifanyikia. Maybe Mungu ndiye amefanya nifanyikie. Ili niwasaidie muwe mnashoot hapa vizuri kwa amani. Kwa sababu Kenya National Theatre ni mahali msanii yote Kenya mzima, uko Kisumu, uko Mombasa, ukikuja Nairobi, ukitaka mahali unaweza enda ukae kwa amani, uandike mistari, udance, ufanye nini? President wa Kenya alifungua Kenya National Theatre as a place for musicians from Kenya. Yote unakuja you express yourself. Hii serikali imelipia hewa ya hapa ndani
Msikubali mtu yoyote mwingine awaambie vile. Bora msikuje msivunje kitu, msiharibu mali ya mtu, msifanye anything. Lakini ukiwa kwa hii compound, Uhuru Kenyatta amelipia wa Kenya, ni mbali yenu vijana wasanii kuja mji express. Nimefurahi sana kwa leo. Mambo yote yamefanyikia Eric Omondi. Nataka kuambia Eric Omondi tuko na wewe. Nilikuwa nimekuja saa hii, niko na pesa ya kutoa cash bail, lakini nimesikia kwamba umeshatoka kwa sababu ulilia, OCS akaona huruma, umelia sana kwa cell na wakaona hawataki kushika mtoto. So Eric Omondi, next time ukitaka kufanya maandamano ya maana ya kusaidia wasanii, una involve wasanii. Eric Omondi, wewe ni comedian. Ukitaka kufanya maandamano, fanya maandamano ya comedians. Otherwise wasanii tumejikakamua vizuri, tumebeba mzigo. Hii ni pesa tulikuwa tunakuja kukulipia mpaka bond. Lakini kwa sababu umeshalia, umeachiliwa free of bond, hatuna shida. Haya, swali ya mwisho. Mbona umekuja kama umechelewa na kama ulikuwa unataka kumtoa? Ni unfortunately ile bank nimeenda ilikuwa na line kubwa sana. Tafadhali mtanisamea, na hii bank mahali nilienda mpange watu wasiwe wanakaa kwa line sana. Hii ni bank gani? Tuwezi sema kwa sababu si vizuri. Itakuwa tunakosea. Hizo ni hela ngapi umezibeba hapa? Hapa tumebeba 1.5 milioni. Tulikuwa nafikiri Eric Omondi kwa ile makosa amefanya ataachiliwa na leo cash bail ya 500,000, kesho milioni. Yote nimebeba. Na mimi kama chairman ndio nimetumwa nikuje nifanye hiyo kazi. Chairman, tunaweza ona hiyo milioni. Ziko. Wewe unaweza enda nazo. Haya, sasa haya, swali ya mwisho. Chairman, alafu nikuulize, hivi majuzi kumekuwa na hizi stories ambazo Eric Omondi anasema, mbona wewe mwenyewe ukukuja kwa demonstration leo? Sikuja kwa demonstration kwa sababu number one, mimi ni gospel artist. Na gospel music industry tunapigana na Eric Omondi kwa sababu ana market usherati. Sasa msherati akikuita, hata kama sometimes anapigania kitu mzuri, unaogopa. Hatujui, maybe anaweza tungekuja kwa hiyo maandamano yake tupate ameweka wale wasichana wake uchi mbele na iharibu gospel. So lakini nimetumwa kama mimi kama chairman kumtoa kwa cell. Hiyo peke yake ndio wangemsaidia, na tumuadvise Eric Omondi, next time wasanii si waoga. Mtu asiye wadanganya wasanii ni waoga. Wasanii wanaelewa, wako na viongozi wao. Kuna vile ambao wasanii tunaongea na serikali, kuna vile wasanii tunaongea na ministry. That's why hata huyu kijana amekuwa akinivuruga hapa. Najaribu kumwambia sisi wasanii tumepewa hapa na serikali. Umenielewa? So ni hivyo. Eric Omondi anasema ati wasanii wamelala. Wasanii wamelala kwa sababu pia Eric Omondi kama comedian amelala. Eric Omondi siku hizi achekeshangi. Amekuwa kama activist. Umeelewa? Yaani kazi ya Eric Omondi, dakika 1-2 amevua nguo, dakika 1-2 ameleta wasichana uchi karibu na yeye. Otherwise Eric Omondi should stick kwa kazi yake ya kuchekesha. Niambieni siku ya Eric Omondi alikuchekesha? Ule mtu anatuchekesha saa hii ni mtu kama nani? I think kama hata Simbo Boy anashinda Eric Omondi kwa kuchekesha. Sonko. Actually Sonko amekuwa funny kushinda Eric Omondi. Governor amekuwa funny kushinda Eric Omondi. Sonko ule mkisi yule. Ule Sonko ule mdogo ule mtoi. Huyo si Sonko, huyo ni Osongo. No, pia nyinyi mnaheshimu wa Kisii. Onsongo. Oh, yeah. Yes. Haya, swali ya mwisho. Chairman, lakini hili swala amezungumzia la 75%. Kwako kama chairman, unaonaje muziki ya Kenya? Eric Omondi ni wazimu, lakini si wazimu sana. Kuna mahali kidogo imebakia anafikiria. Zile vitu Eric Omondi anasema ni ukweli. Lakini sasa tukiangalia yule mtu ambaye anapigania vitu za kikweli, amekuwa pia na contribute. Hebu niambieni Eric Omondi, mangoma zangu ashaifanya hata parody hata moja? Tenda Wema hajaifanya. Hakuna ngoma yangu yote kubwa hata Pamela ashaifanya parody, anafanyanga za nje. Mimi sitaki kutaja nchi gani, lakini Eric Omondi akipromote music anapromote ya nchi zingine. Ila kwa saa hii Kenya anapigania ni ukweli. Eric Omondi anasema ukweli, lakini watu wanakosa kumwamini kwa sababu mwizi akikuja kuambia weka pesa hapa haitaibiwa. Huwezi kubali. So wasanii wa Kenya hawawezi muamini Eric Omondi. Eric Omondi anawatetea, anataka mkwe past priority. Wasanii wengine akikuja huku nje, at least waache kupatia opportunity. Kenya najaribu kusema mwenye amekuwa hapigani muziki wa Kenya. Leo akiwa ameamua kuamuka kupigania muziki wa Kenya, na tunajua Eric Omondi ni mtu wa makiki. So tunaona ni kama anataka kutucheza kiki. So lakini wasanii kwa ukweli Kenya anasema ni ukweli. Lakini venye anaifanya anataka kufanya kama kiki, lakini ile point ni ya ukweli.
Nikiuliza swali moja. Chairman, niko na swali hapa. Last time I did an exclusive interview with the Omondi pale Kiambu, akaniambia because Ali ulikuwa umesema Omondi ni mshirati. Nilipomwambia hivyo akaniambia wewe mwahi kula bibi wake mmoja wakati kulikuwa na watu material. Na akasema wewe ni MALAWA. Okay, fine. Omondi ni rafiki yangu number 1. Na number 2, Omondi nilisema ni msherati, na kwa kweli Omondi ni msherati. Hakuna siku Omondi anakaa 1 week bila kutoa msichana uchi akiwa na market. Mliona kama juzi amechukua kama msichana kadogo kanaitwa sijui Miss T. Oh, Miss T. P with a pen. P, yeah. P for Pamela. Hallelujah. So Omondi kazi yake ni kutafuta wale wasichana wadogo anawatumia vibaya. Juzi amechukua Miss P, amemtumia vibaya Miss P, aeleweki saa hii. So Omondi hatuwezi muamini. Kusema yeye mimi venye ameniita sijui ameniita nini kenye umesema. Hiyo ni sawa. Amesema hivyo kwa sababu unajua anaongea hivyo kwa sababu yeye kwa ufalme wa giza, mimi niko kwa ufalme wa Mungu. Mimi natumikia Mungu. Sasa ananitusi ndio nikasirike. Unajua kwa sababu hakuna matusi ya mbinguni na ya duniani. So ananitusi kama mtu wa dunia. Hiyo ni matusi tu. Otherwise mimi ni mtoto wa Mungu, naogopa Yesu na niko salama. Na Omondi tunampenda. Kenya anapigania saini ya haki, lakini mwenye anapigania ni mchafu kwa sababu amekuwa hasupport muziki wa Kenya. Ni hiyo tu. Sasa unajua nimekasirika sana. Hii pesa ilikuwa imekuja ni ya kusaidia Omondi. Hii 1.5 million ilikuwa ya kumlipia bond. Sasa tuachie hata za macho. Sasa hiyo kwani mmemsimamisha next na mimi ndio nimpe pesa? Ringtone by the ngoja kwanza. Wewe ngoja nikuulize, wewe Mboya. Ngoja nikuulize, wewe ngoja kwanza. Wewe Mboya, unaenda ukiadvertise kila mtu una rent? Hapana, si ati nilisha. Okay, shida rent yako ni pesa ngapi? Mimi rent yangu nataka kama hata kama ni 10k nitashukuru. 10k? Yeah. Haya. Ulikuwa serious? Haya, hiyo ni 10k ya rent yake na usipost tena kuna shida ya rent. Tumeelewana wase? Asipost mimi kurudisha nitachukua, mimi ni chokora. Nitachukua pesa yangu. Pesa haina shida. Ngoja nikikuuliza Ringtone. Wasanii wenye wanakuja wanauza muziki kwa street. Sasa wewe wanajaribu sana kuuza muziki kwa kupeleka muziki kwa radio ambapo inaweza chezwa. Sasa wewe na Eric anajaribu kutetea wasanii waweze kuchezwa. Sasa wewe unaweza penda Eric asiendelee na ulikuwa umekuja kumtolea pesa. Ulikuwa na unajua Omondi anasema Nigeria, Ghana wanacheza music 85%. Si ni kweli? Yeye kwa page ya Omondi ukiscroll leo amepost msanii mgani Kenya. Hiyo tu peke yake. Kwa sababu anafanya nini na yeye? Asante. Haleluya. So nataka kumaliza kwa kusema hivi. Kile kitu Omondi anasema saa hii ni ukweli. Tumeelewana? Lakini yule mwenye anasema ukweli ni mtu mchafu. Kwa sababu Omondi hajawahi promote muziki ya Kenya. Ana promote muziki ya wasanii wa nje. Ndio wanamuitanga huko. Umenielewa? Sisi hatujawahi tu promote. Sasa tunataka kumwambia Omondi, tumesikia point yako, geuka sasa kesho fanya parody ya wimbo ya msanii wa Kenya. Umenielewa? Kama song yangu sisi ndio tuko ina hit, aifanye. Kama si hiyo afanye pia ya Bahati na hit. Unajua tuna compete. Ila yangu imeshinda ya Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 20 seconds, yangu wanacheza full song. Sasa ndio hata kuna shida ya views hapo. Hata actually ukiangalia views za song yangu zinashinda za Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 30 seconds wanatoa, 30 seconds wanatoa. Yangu inacheza full song repeat, full song repeat. On this story, ungetekaji kuambia wasanii, should they come and support Omondi's agenda? Wasanii wasitokee kusupport Omondi agenda kwa sababu agenda ya Omondi ni kutafuta clout kwa kutukejeri kama wasanii wa Kenya kwamba sisi hatuwezi. So Omondi msimsupport, msupport wasanii. Tuko na group zetu za WhatsApp, kuna vile tunaongea, tunapanga mambo yetu. Na hata kwa hizo WhatsApp group zetu watu wa serikali wako ndani. Wanaona tunaongea. Umeelewa? Hata kama ni Jagwa, nimeona Omondi analia Jagwa. Omondi unalia juu ya Jagwa, si ungelia juu ya Uhuru. Hata afadhali ungeita baba Raila.
Baba Raila, unajua sasa Eric Omondi anaita Jagwa. Na niko sure hakuambia Jagwa kwamba anaenda kufanya protest. Umenielewa? Jagwa angemwambia enda uchukue permit ya protest, ukikuja na memorandum yako bunge itachukua. Wasanii si wajinga. Hataki kujikejeli dunia mzima ione wasanii mkubwa kama mimi. Msanii tajiri mkubwa, handsome, tall, pigwa na tear gas kwa barabara. Na ni kitu tungeongea na wabunge. Si wabunge wetu wako bunge. Jagwa wako, Babu Owino wako, akina Rivena Sosoro, wasanii wako hapo, watu wakubwa wako, tunaongea na wao. Umenielewa? Sasa kama wako hapo, kwa nini nienda kupigwa tear gas na Jagwa anaweza mvutia simu? Ama kwa nini pigwe tear gas na Babu Owino anaweza mwambia wewe acha ufala, tukutane Westlands? Ama si ni kweli? So wasanii pia ile level tumefika, wasanii wakubwa, sisi hatutaki kujidhalilisha kwa kitu ambayo tunaweza ongea kwa njia nzuri. Ama so mbarikiwe mpaka msengenywe. Swali ya mwisho kama kunayo. Ni sheria potofu ambazo ziko katika nchi hii. Je, wewe kama chairman, ukiwa kama wakili, najua pia umesoma law, utafanyaje kubadilisha hii? Ama hujasoma sheria? Mimi sijasoma sheria. Okay, ya mwisho? Kidogo chairman pia anaweza ongeleza kitu moja. Asante sana chairman.